Kwetu tunaomba mibaraka kwa rais wa taifa letu la Kenya, viongozi wa jimbo letu la Nyamira pamoja na viongozi wa taifa, na tunakushukuru kwa mibaraka ya mvua. Sherehe hii tunaikabidhi chini ya ulinzi wako, ni katika jina safi la Yesu Kristo, hakika tumeomba na kuamini. Karibu sana mheshimiwa rais, naomba tuketi. Nikubalie nimwalike mheshimiwa wakili Steve Mogaka ili azungumze kwa niaba ya viongozi. Karibu mheshimiwa.